the next customer. Sorry, I mean the next patient. Karibu sana hapa KK Dental. Sisi tunatibu magonjwa yote isipokuwa kusota na mapenzi, kwa sababu hizo ni shida zako za kujiletea. Sawa sawa. Okay. Na hii ndio the first hospital ever ambayo iko na school motto. Na tunasemanga tunakutibu kupona ni shauri yako, sawa? Okay. So in case uenda huko ukose kupona usikuje kutulaumu, sawa sawa. Haya, twende direct kwa majina. Unaitwa nani? Nito Duncan Kafengo. Duncan. Unajua majina zingine mnapewa ndio zinakuaga zimebeba mashida zenu zote. Aji. Like for example, Duncan. Duncan is not a complete name. Sasa Duncan inamaanisha nini? Duncan do what? Duncan steal, Duncan dance, Duncan do what? Duncan walk, Duncan get sick, Duncan get sick. Ndio maana hata unakuja hospitali kwa sababu ni possible. Jina yako ina prove ni ukweli. Duncan get sick. Yeah. Unanipata? Unanielewa? Kwa hivyo ukitafuta jina, hata hiyo ni jina yenye ina bahati, unaweza enda kwa sherehe, usikie mtu amesimama amesema we are done, can you get out? It is smart. Yes. Hey, tafuta jina ambayo ni complete, ambayo inaku make ukuwe a full complete human being. Sawa sawa. I'll try. Yeah, so the next sign ambayo umekuwa ukisikia ni gani? Nahisi joto mingi mwilini daktari. Unahisi joto? Yes. Okay, umejaribu kukaa bila nguo? Chai. Ah, hapo sasa ndio umefanya makosa. Unafaa unajaribu kukaa bila nguo. Ukisikia joto, unatoa nguo zote, sawa sawa. In fact unafaa unatoa nguo zote, unakaa kama Adam. Unaona venye Adam alikuwa anakaa kabla Eva hajakuja kumharibia starehe zake? Yes. Unafaa ukuu unakaa hivyo. Ama by the ama unaingia kwa maji baridi. Kwani mko na swimming pool? Hapana, lakini tuko na fish pond. Ah, good. Unaingia hapo kwa fish pond, muna spend the night together mkiongeaga na samaki. So hiyo, ama unaenda kwa mto, sawa sawa. Eh, ama unalala nje, utasikia joto mingi ukiwa una nguo, sawa sawa. Hiyo mambo ya joto mingi, so utaanza kusikia baridi, hiyo ita complicate. So hiyo si sign kubwa. Haya, haya, hiyo sign ingine ni gani? Nasikia kizunguzungu daktari. Kizunguzungu? Na si ugesema. Yani hapa nimekuwa nikiongea Kiswahili na wewe unasikia kizunguzungu. Kizunguzungu. It is smart. What is your problem? Mbona usikii Kiswahili? Shida hapa ni gani? Unafaa kukusikia unasikia Kiswahili. Kama sasa ni kama hatuelewani. Kitu unaniambia sikuelewi. I mean natetemeka sana. Ah. Unatetemeka? Yes. Where are we heading as a nation? Wanaume tunaelekea wapi? Unajua mwanaume ufai kutetemeka. Mwanaume unafaa kutetemeshana. Doesn't matter what unatetemeshana. Lakini ufai kuwa unatetemeka wewe kama mwanaume. Eh? In fact mashida zingine, wewe secretary, hizi sasa hizi ni signs za nini? Hii hata ni signs za ugonjwa gani? Secretary? Yes. Typhoid inakuaga signs ya ugonjwa gani? Sijui. Chai. Eh. Wacha niangalie kwa notes zangu za second year. Sio ni daktari unafunzi. Nilisahau. Unajua sasa nilimaliza shule kitambo sana. Nilimaliza shule back in 2014. So unaona naweza kuwa nimesahau content. Wacha tuangalie hapa ni za ugonjwa gani. Lakini si lazima ukuwe unakuja hospitali by the way. Si uko na smartphone. Yes. Si unaingia tu Google. Si Google sikuizi ama unaingia ChatGPT. Inaitwaje? ChatGPT. Mm. Unaiuliza kwa mgonjwa wapi? Si itajua? Yes, unajitibu. Unajitibu aje na mimi si daktari. Kwani umegonjeka aje na huku wa mgonjwa? God have mercy upon us. Kama unaelewa? Naelewa. Unajua sasa shaigine mnakujaga mnatuletea shida kama sisi kama madaktari. Alafu unakufa, alafu unaenda unaambia watu kwa mazishi yako ati nilikufa kwa sababu hospitali fulani hawako nishughulikia. Unaona sasa unaweza kuwa unajiletea shida kubwa sana. Kweli. Lakini sisi hapa we care for our customers. Sisi our clients wetu, hakuna client ashaikuja hapa customer, complain. Customer, ni patient. So wewe shughulika na so hapa nitakupatia dawa. Okay. Hii dawa itakusaidia sana. Unaona? Hii dawa. Na si unaona ni ya blue? Yes. Yeah, imetengenezwa na watu wa Azimio. lakini nisikupatie alafu uende maandamano. Sawa sawa. So hii nitakuandikia utakuwa unakunywa. Acha nikuandikie utakuwa unakunywa 10 times 8 times 6 times 7. Hizo zote utakunywa for 2 months. Sawa sawa. Si unipakie daktari. Ati nikupakie. Yes. Umejua ikono mevenye ni mbaya saa hii hata hakuna karatasi. Imagine ni mbaya sana. Unajua sasa? Yes. Shika hii usisahau. Sawa sawa. Okay. I can see that
So hiyo hesabu yote mpaka hizo dawa zote zenye nimekupatia consultation, kuniona daktari, kukupatia kukuservice emotional damage itakuja shilingi 10,672.02. God have mercy. 10,000. Ah, hata siko mgonja daktari. Kazi salama, naona unafanya kazi nzuri. Mimi ni DCI. Yes, DCI. Na nimekuwa nikichunguza hiyo hospitali yako inaitwaje? Ama DCI. Yes, DCI Kafengo. Hospitali gani unasema? Hiyo hospitali yako umesema inaitwaje? Wewe mimi hata si daktari. Nimesikia hata umekuwa ukipigwa nyama huko nje wa nyama wa kijiji wanakufa. Asa mimi hata sikuangi daktari wa hapa by the way. Mimi hata nakuanga mtu wa kuosha. Over, nimepata mshukiwa kijijini. Hey, wewe secretary ona huyu umekuja. Wewe bua mka twende. Ona mwenye anakuanga hapa mimi si nakuanga daktari. Mimi nakuanga mtu wa kuosha huko ni vile daktari leo alikuwa absent. Twende toka. Ah, sikia sio acha nikuexplain. Over na resist kijijini. Ngoja mimi nikaa. Amka twende wewe. Unasema nini? Nikakuja nikakaa hapa. Amka. Nilikuwa nataka kuwa meteorologist. Ni talent iliyopeleka kwenu. Tuamka twende. Ah si mimi si mwenye hiyo hospitali. Mimi hata guy waje.